uliopita imekumbwa ama imekusanya shilingi bilioni 671 kutoka kwa Wakenya wanaoishi nje ya nchi. Haya ni kwa mujibu wa Waziri Mkuu Musalia Mudavadi, ambaye pia alisisitiza juhudi za serikali katika kuwasaidia Wakenya wanaokumbwa na matatizo wakiwa nje ya nchi. Tazama. Kenya ikizidi kujizatiti katika rubaa za kimataifa ilikuwa mshirika mkuu muhimu katika mahusiano ya kidiplomasia. Waziri wa mambo ya nje Musalia Mudavadi leo aliongoza ufunguzi rasmi wa kongamano la kudurusu sera za kimataifa za Kenya ndani ya mwaka wa 2024 jijini Nairobi. Tangu kuchapishwa kwa sera ya kwanza ya kimataifa mnamo mwaka 2014, Waziri Mudavadi aliweka wazi kwamba nafasi ya Kenya katika mambo ya kimataifa imezidi kupanuka kutokana na mabadiliko mengi ya sera ya kusaidia Kenya kujiendeleza kitaifa na hata kimataifa. Nairobi hosts the headquarters of two global United Nations offices, UNEP and UN Habitat, and the UN headquarters in Africa, UNON, together with over 80 agencies and international organizations. Kufuatia mwito wa hivi majuzi wa uwajibikaji kutoka kwa vijana wa Gen Z, Mudavadi alisisitiza umuhimu wa kushirikisha umma katika mapito ya sera hizi mpya. With your expertise and dedication, we can develop a policy that advances Kenya's national interests globally. Let us make this process a testament to what we can achieve when we unite for a common purpose, the good and greatness of our homeland. Sera hii ya kimataifa imetajwa kuwa nguzo muhimu. Mchakato huu wa marekebisho ukitarajiwa kusaidia Kenya kutambua maeneo ya mabadiliko katika mahusiano ya kimataifa ili kurahisisha kupitishwa kwa mapendekezo muhimu, mipango na uamuzi wa kisayansi katika sera ya kimataifa. Generals, heads of directorate. Kenya's geopolitical ascent under President Ruto's leadership has made our country the strongest link in the chain of regional and continental unity. The position of our country is not fringe. We are at the center of decision making to answer regional and global diplomatic questions. Kongamano hili la mwaka 2024 ambalo limefunguliwa hii leo linanuia kutengeneza sera, ikitoa nafasi muhimu kwa Kenya kuangazia mafanikio yake ya zamani, kutathmini mbinu zake za sasa kimakini na kupanga maono ya baadaye inayotazamia kuifanya Kenya kuzidi kustawi na kuongoza katika jukwaa la kimataifa. Theo Masharia, Runinga ya KU.